Hujambo mtazamaji na karibu katika habari zetu za leo. Leo hii tunazungumzia utamaduni wa Kiafrika ambao unaonekana kama utumwa. Je, huu ni utumwa wa CCM au heshima ya Tanzania kwa rais wao? Katiba mpya ituondolee rais anayepigiwa magoti kama Mungu. Je, tutafika kama wabunge wa katiba wanapigana ngumi badala waone vipengele vya kupunguza madaraka ya rais? Kumbe wabunge Tanzania hawajui kupingana bila kupigana. Walizoea hoja za lazima za Nyerere zilizoleta muungano feki wa serikali mbili ambazo ni washirika wa shirikisho la Zanzibar na Tanganyika, lakini kwa kulazimishia hoja Nyerere akaliita shirikisho ni muungano ambao hauna serikali moja. Au wewe waona Tanganyika na Zanzibar tumeungana au tunashirikiana kwa baadhi ya mambo pekee? Tunaomba Mungu katiba mpya ituondolee utumwa huu wa kuwapigia magoti viongozi wa CCM. Japo CCM wanajaribu kila njia tusiipate katiba mpya itakayetutoa utumwani, tunaamini kwa jina la Yesu mbinu zao zitashindwa. Katiba mpya ndio ilipaswa kuwa mkombozi wa Tanzania. Tutoke utumwani, lakini bado CCM ndio wengi kwenye bunge la katiba ili waendelee kupigiwa magoti. Tunasema tumekataa kupiga magoti liwalo na liwe. CCM kutumia bunge la katiba kuunda katiba watakayo wao, sio ile watakayo wa Tanzania. Dr. Tulia asema kamati ya uongozi itajua miguu ni ipi, kichwa ni kipi na waanzie wapi. Alisema kwa zile sura za ibara zitakazokataliwa kwa kukosa wingi wa 32 ya kura kutoka Tanzania bara na Zanzibar zitaondolewa kabisa katika rasimu ya katiba. Kauli ya Daktari Tulia ambaye aliitoa wakati akijibu hoja mbalimbali za wabunge kwa niaba ya kamati ya kanuni ilionekana kuwakanganya zaidi wabunge kuliko kuwapa mwangaza. Hatari ya kauli kama hizo ni hatari yake ni amani ya Tanzania kuingia dosari na mwanzo wa Zanzibar na Tanganyika kutengana utashuhudiwa. Wasomi wanakoipeleka Tanzania historia na vizazi vijavyo Tanzania vitawahukumu wasomi walioacha kutumia usomi wao kuisaidia Tanzania ipate katiba mpya ya wananchi kwa ajili ya wananchi, na sasa wanatumia usomi wao ili Tanzania tupate katiba mpya ya CCM kwa ajili ya CCM. Ushabiki wa vyama utawaponza waache kufanya kazi nzuri kwa ajili ya vizazi vijavyo vya Watanzania ili tupate katiba nzuri. Muhimu kuelewa ni kwamba katiba mpya sio mali ya Kikwete na chama chake cha CCM, wala katiba mpya sio ya Daktari Silaa na chama chake cha Chadema. Katiba mpya ni mali ya Watanzania, na wasomi walioko bungeni wanatakiwa watumie pesa za walipa kodi wa Tanzania vizuri ili watuletee katiba mpya kwa ajili ya Watanzania na si kwa ajili ya chama kimoja cha CCM. Wasipofanya hivyo wanaipeleka Tanzania pabaya na watalaumiwa na vizazi vijavyo, na pia historia itawahukumu vibaya.